Kuna hii funnel huwa naitumia mara nyingi kwenye matangazo yangu na inaniletea matokeo ambayo ni bora zaidi, na leo nimeamua nishare na wewe ambaye unaisikiliza hii episode ya siku ya leo kuhusiana na biashara katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Unaweza ukaisikiliza vizuri, kama itakufaa basi unaweza ukaiweka kwenye biashara yako, unaweza ukaiweka kwenye matangazo yako na mwisho wa siku ikakuletea matokeo ambayo ni bora zaidi. Hii inafanya kazi almost kwenye kila aina ya biashara ambayo inapatikana kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo nitakushangaa sana kama utaipata ambaye ukashindwa kuitumia ama ikashindwa kukupa matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu hizi ndo tunazitaga zile 100%, yani ni tested and qualified, imetestiwa na inafaa kwa ajili ya matumizi. Hii ni funnel ambayo huwa naitumia kwa muda mwingi sana kwenye matangazo yangu, na inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupata wale wateja ambao wanakona kona, wale wateja ambao wamenyooka, wateja ambao hawana mambo mengi, kwa sababu funnel itakuwa imeshawapitisha kwenye kila stage na tumejua ni jinsi gani ambayo wanaweza wakachukua product zetu. Sasa hii funnel ina maeneo makuu matatu ambayo ndio hayo ambayo kimsingi kila mteja inabidi apitie ili mwisho wa siku nipate mtu ambaye anajua kitu ambacho anakitaka na anajua anafanya biashara na anajua anachukua kitu kutoka kwa nani. Hii ni funnel ambayo ni simple sana. Funnel inaanzia katika level ya kwanza, ambapo level ya kwanza ni ya awareness. Hii ni level ambayo tunafanya kila tunalolijua kwa ajili ya kufikia watu wapya. Hapa haijalishi mtu yuko interested ya yuko interested, yani sisi tunahakikisha tu kwamba tumemfikia mtu. Hii ni hatua ambayo tunaweza nikaitumia labda kwa kufuata organics au kwa kulipia matangazo. Pia nafikia kila mtu ambaye yupo kwenye engo yangu, mtu ambaye yupo kwenye kona yangu ambayo naitaka. Baada ya kuwa nimefikia huyu mtu kwenye level ya kwanza ya awareness, itafuata level ya pili ambayo ni level ya consideration, level ambayo hii sasa ndio nakuja kuanza kupitisha kidogo chujio. Hapa tunaanza labda bana, kuna business 2-3 unaweza kufanya hivi, kuna vitu kama hivi. Hapo sasa kwa wale ambao tuliwafikia wale wengi, kama kuna mtu ambaye aliingia tu kichwa na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, akija hapa anaanza kupata ile picha kwamba okay, kumbe huku kuna hichi kitu 1 2 3. Kwa hiyo kama hayuko interested anapita hivi, kama yuko interested anaendelea kubakia. Hii ni level ya pili, level ambayo tunapitisha sasa mchujo, na hii tunaweza tukaitumia pia kwenye matangazo. Inawezekana ikawa ni kwenye magroup labda ya WhatsApp, Telegram, wapi huko, ikawa ni calls, sehemu yote ambayo naweza nikaifanyia hizo qualification. And then baada ya kuwa nimeshatoka kwenye hii level ya pili ya consideration, kuja kwenye hii level ya mwisho sasa ya decision making, ambayo hii level ambayo tayari chujio limepita. Watu ambao wako interested, wanaotaka kufanya biashara, wanaotaka kujiunga na mimi, wanaotaka kupata chochote ambacho nilikuwa nakitangaza, basi ndio nafika nao katika hii level ya tatu. Yani nilianza nikachukua watu wengi, nikaja nikachuja kwa ajili ya kupata wale watu ambao wako interested, and then nikaja sasa nikapata wale watu ambao wako interested na wanataka kununua kwenye hii level ya tatu. Kwa maana hiyo ni kwamba kama mtu yuko interested lakini hayuko willing kununua, ataishia katika ile level ya pili, na kama yuko interested na yuko willing kwa ajili ya kuweza kununua, basi atafika katika hii level ya decision making, ambayo hii ndio itakuja kumpa huyo sasa kwamba okay, tunauzaje, tunafanyaje na product yangu naipataje, kila kitu kinakuwa kinamalizika hapa. Hii ni level ya kuweza kuuza, ni level ya kuweza kupata maokoto kutoka kwa ile traffic, kwa ile audience ambayo nilianza kuifikia yote nikaichuja. Then hapa nakuja kubakia na watu ambao wanakuja kununua peke yake. Hii ni funnel ambayo nimekuwa nikiitumia kwa muda mwingi sana, nimekuwa nikiitumia kwenye matangazo yangu, nimekuwa nikiitumia kwa mambo mengi ambayo nimekuwa nikiyafanya mtandaoni, na inanipa matokeo ambayo yako bora zaidi. Inanipa matokeo ambayo nakuja kupata watu ambao kweli wanakuja kulipa, na watu ambao wanakuwa ni royal customers, wale ambao utadumu nao kwa miaka na miaka, kwa sababu wako certified na kitu ambacho unakitoa, wako certified na service ambazo unaziofa. Na hili ndio lengo kula hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata knowledge ambayo wewe utaitumia kwenye biashara yako, kwenye matangazo yako, kwenye hizo platforms za Instagram na Facebook, na mwisho wa siku ukaweza kupata matokeo ambayo ni bora zaidi, na matokeo ambayo yatakupa morali ya kuendelea kufanya biashara ukiwa free, ukiwa fresh na ukiwa safi kabisa. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unaona hii podcast inaweza kuwa na msaada mkubwa kwake, tafadhali share naye hii podcast. Lakini pia usisahau kuniachia comment yako katika uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho umejifunza, lakini pia kitu gani ambacho una wish kujifunza kupitia episode ambazo zinakuja kila siku kupitia hii podcast. Nami nitatengeneza episode maalum kabisa kwa ajili yako ili uweze kupata kile ambacho nimeweza kukuahidi. Kwa hiyo
Huenda kesho ikawa ni episode ambayo itaenda kubadilisha maisha yako na kila kitu kwenye biashara yako. Basi usikose kufuatilia episode ya kesho. Mimi ni Joram Tanzania.